Mungu. Huyu jamaa karibika ta. Kanya dadi huyu. Ajieta mali ameta. Huyu ni dadi. Aise kiatu kingine kiko wapi? Kiatu moja umetupoteza. Sio vyote. Ha? Kiatu moja haina sawa soda. Dadi. Ujamaliza dadi. Dadi kwa. Nimeacha soda. Nywele umebelega wapi? Nywele? Eh. Nimeacha saluni pale ziko. Unanyongeza? Nikunywa nini tena? Nikunywa disoda. Mhm. Ana na nini tena? Juisi. Maziwa. Dingi. Nikunywa di maziwa. Nikunywa di. I'm going to go to the house.